kukuombea haya mtakatifu. Bwana, wewe ni mtakatifu, maana hata leo Baba tumeona utakatifu wako. Baba wa rehema, ikiwa pamoja nasi, utakatifu wako umetulinda Bwana, na hata kutufikisha Baba wakati huu na katika eneo hili. Baba wa rehema, inapendeza watakatifu wako wakusanyikapo pamoja Baba mahali palipowekwa jina lako, nao Baba wakitumainia kupokea kutoka kwako Baba mwezi wa yote. Ni wakati Baba wa sisi kula na kunywa Baba. Kula hapo ni chakula chetu. Utulishe Baba. Unyweshe Baba majeraha yetu yote. Neno lako litutakaze. Neno lako litangaze ukuu wa jina lako Baba katika viungo vyetu. Nasi tukifanyika Baba wa rehema kuwa ni shuhuda wako, tunalitukuza jina lako Baba katika mabadiliko unayofanya katika maisha yetu na katika eneo hili. Baba, neno lako lisambaye katika nchi yetu ya Tanzania. Neno lako lifanye ukarabati na kufanya tena upya nchi ya Tanzania, ikifanya tena upya viongozi wetu. Neno lako lifanye dunia yote Baba wa rehema irudi katika asili iliyotakiwa Baba tangu mwanzo kwa kuiumba tena upya. Na Baba, neno lako litalie mataifa yatakayokuwa na uchaguzi mwaka huu Baba. Neno lako likishinda kazi ya adui shetani, ila za adui shetani ya kutaka kutawala dunia. Baba, ni wakati wa injili. Asante Bwana mweza wa yote, maana hata sasa utanifanya kuwa chombo chako takatifu Baba, pasipo mimi kusema yaliyo ya kwangu, bali ukisema yaliyo ya kwako, maana ya kwako Baba yana manufaa katika maisha ya watu wako walioko katika eneo hili na wanayetufuatilia kutoka mbali. Nani asemalo neno nalo likatimia, Bwana asipoliagiza? Ni wewe Bwana ndiyo Baba litatimia neno ukiliagiza. Uliagize ndani ya neno lako Baba kupitia kwangu, na Baba agizo lako lifikie watu wako wote. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Nisikie makofi kwa mtu mwenye furaha kwanza kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Imetupa, yani imempendeza Mungu tena kutupa nafasi ya kuwepo nyumbani mwake. Na watu wa Mungu, kuwepo nyumbani mwa Bwana, hiyo ni baraka kabisa, kwa sababu kuna mtu mwingine amekosa nauli. Kuna mtu mwingine amekosa nafasi ya kufika nyumbani mwa Bwana. Kuna mtu mwingine haruhusiwi. Kuna mtu mwingine yupo katika hali ya kufihari. Yupo hospitalini, amewekewa dirithi, hawezi hata kupumua vizuri, hawezi hata kutembea, hawezi hata kufika nyumbani mwa Bwana. Lakini sisi ambayo tumepata kibali kuwepo nyumbani mwa Bwana, bila shaka tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Sema na nakushukuru Bwana. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya neema uliyonipa. Kwa ajili ya neema uliyonipa kuwepo nyumbani mwako. Kuwepo nyumbani mwako. Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Neno lako. Neno lako. Lijilishe. Lijilishe. Neno lako. Neno lako. Liguse viungo vyangu vyote. Liguse viungo vyangu vyote. Neno lako. Neno lako. Liniumbe tena. Liniumbe tena. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Jana tulikuwa tumeendelea na kujifunza maombi. Tulianza kwa kuweka msingi wa maombi. Na kama unavyokumbuka, tuliona mambo muhimu katika kuomba. Na tuliona ya kuwa kuomba ni kusema na Mungu. Haijalishi ni maneno machache namna gani. Haijalishi ni maneno mengi namna gani. Haijalishi ni maneno mazito namna gani. Lakini usemapo na Mungu, basi wewe kuomba. Na tukaona sababu muhimu ama sababu kuu tatu za kuomba. Tuliona ya kwanza ya kuwa ni kwa ajili ya wokovu ama ukombozi ifikie watu. Lakini pia sababu ya pili tukiona ya kuwa ni kwa sababu ya baraka. Njia za yote tunayohitaji kwenye maisha yetu. Na ya tatu tukiona ya kuwa sababu ya maombi ya tatu ni kwa sababu tumeagizwa na Mungu tupate kuomba, lakini kupitia kwa watumishi wake. Lakini tuliona pia mambo muhimu ili mtu apate kujibiwa nini? Apate kujibiwa maombi yake, ambayo tuliona ya kuwa kusifu na kumwabudu Mungu, tuliona ya kuwa kumtukuza Bwana, tuliona ya kuwa pia ni vizuri kuyatubia kwa dhati zile dhambi unazokumbuka unazozitenda
lakini pia tukaona mikao ama mkao wa kukaa wakati wa kuomba, tukaona ya kuwa kuna wakati Roho Mtakatifu aweza kukuongoza nawe ukalala chini wakati wa kuomba. Kuna wakati Roho Mtakatifu aweza kukuongoza basi ukainamisha kichwa chako chini. Yawezekana Roho Mtakatifu akakuongoza ukainua mkono wako juu. Yawezekana Roho Mtakatifu akakuongoza ukainua kichwa chako juu. Yawezekana Roho Mtakatifu akakuongoza basi ukasimama wima. Yawezekana Roho Mtakatifu akakuongoza ukakaa chini. Yawezekana Roho Mtakatifu akakuongoza ukapiga magoti ama hata ukalala chini, hata ukafanya nini, ukasujudu. So tukaona mikao hiyo yote, na hatimaye tuliishia kwenda kuona kipengele cha maombezi. Tukaona ya kuwa maombi lakini kwa ajili ya mtu mwingine ama watu wengine inaitwa maombezi. Tukaona ya kuwa maombezi, bila shaka Kristo na Roho Mtakatifu waliomba. Yesu akiwapo duniani hapa aliomba, na tuliona pia kuwa mpaka sasa hivi Yesu Kristo anaendelea kutuombea kule mbinguni akiwa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wakati Roho Mtakatifu anatuombea hapa duniani akiwa ndani yetu, Paulo akasema kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 26 ya kuwa nanyi kadhalika hamjui kuomba, lakini Roho Mtakatifu anakuombea kwa kuugua. Unaona sasa, Roho Mtakatifu anaomba ndani yetu, lakini Kristo Yesu anatuombea mbinguni. Hebu tupige makofi kwa ajili ya Kristo. Na tukapata kuona pia ya kuwa bila shaka kusudi ama maksudi ya kufanya nini? Maksudi ya maombezi ambayo tuliyaona ya kuwa kwa ajili ya ukombozi wa dunia, kwa ajili ya viongozi na wenye mamlaka na watawala wapate kutawala vizuri, ili pawepo na amani duniani, ili pawepo na upendo na mafanikio mengine. Tukaona ya kuwa tunahitaji kuomba kwa ajili ya viongozi, tukaona kabisa tunahitaji kufanya maombezi kwa ajili ya ndugu zetu, koo zetu, na bila shaka tuliona mambo mengi. Na sasa nilikuwa na kukumbusha tu ya kuwa hayo ni misingi ambayo Mungu aliweka kwa ajili yetu. Lakini sasa leo mimi naenda moja kwa moja kwenye lengo mama ya sisi kujifunza kuomba. Tulipoanza kitabu cha Mwanzo tukaenda mpaka Kutoka. Tulipomaliza Kutoka, bila shaka Mungu ilimpendeza aturudishe tena tuanze upya. Tulipoanza upya kwa neema ya Mungu tukaenda tena tukamaliza mpaka kitabu cha Kutoka. Lakini Mungu akasema sasa tutenge muda tujifunze jinsi ya kuomba, lakini ilikuwa ni tuombe na kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 50, lakini pia tukiendelea na kuomba na kitabu cha Kutoka kuanzia sura ya kwanza mpaka 40. Kwa nini tuombe na vitabu hivyo? Bila shaka watu wa Mungu, maombi pasipokuwa na neno la Mungu haijakamilika. Usipoweka maneno ya Mungu kwenye maombi, bila shaka maombi yako hayawezi kumfikia Mungu. Kwa sababu tunaomba, lakini katika misingi gani? Katika misingi ya kumkumbusha Mungu ahadi zake, maagizo yake, maagano yake katika maisha yetu. Ina maana wewe unatakiwa uwe jinsi ambayo agano la Mungu ama agizo la Mungu ama ahadi la Mungu inaposema juu yako. Ndio maana ukiomba kutaja neno la Mungu kwenye maombi yako, bila shaka utakuwa unataja maneno yako. Lakini imeandikwaje? Imeandikwa Mungu utazama neno lake ili apate kulitimiliza. Sema Mungu utazama neno lake ili apate kulitimiza. So muone sasa mfano hai ni nini? Mfano hai ni unapoomba, Baba, ninaomba unisamehe. Hilo ni neno lako. Ninaomba usamehe ndugu zangu. Hilo ni neno lako. Lakini unaposema kwa Bwana, ninaomba unisamehe, maana neno lako linasema ya kuwa akusamehe maovu yako yote, akuponye na magonjwa yako yote, akuweke mbali na mabaya yote. Na neno lako linasema ya kuwa akutenganishe na dhambi zako kama magharibi na mashariki inapofanya nini? Inapokuwa mbali mashariki na magharibi, ndipo akutenganishe na dhambi zako. Unaona sasa unapotaja hayo,
Hayo ni maneno ya Mungu yanayohusu eneo la nini? Yanayohusu eneo la msamaha. So mara nyingi sana ukiona mfano ile tuliyeona Yesu akiomba, lakini pia wanafunzi wake. Hebu tuone maombi haya ambayo tunafanya reference, maana tufanye reference kwenye Agano Jipya. Hebu sagana tupitie kwenye ile maombi ya wanafunzi wa Yesu baada ya Petro na Yohana mwana wa ngurumo. Maana Petro alikuwa ni kiongozi wa kanisa ama wanafunzi wa Yesu, lakini Yohana alikuwa ni msaidizi wake. Walikamatwa au maana hawakutakiwa kufundisha kwa jina la Yesu. Punde tu baada ya nini? Baada ya Yesu kufa, na bila shaka walipokamatwa wakasimama kidete wakisema, tumsamehe Mungu, tumheshimu Mungu ama tuheshimu nyinyi. Bila shaka Gamalieli akasema ya kuwa bila shaka watu hawa wako sahihi, kwa sababu hatuwezi tukasema ya kuwa miujiza mkubwa haujatokea. Kumbuka hiyo ilikuwa ni baada ya Petro na Yohana kuenda hekaluni saa 9, na katika lango mzuri pale mtu aliyekuwa kiwete akawaomba fedha. Lakini maana Petro na Yohana walikuwa hawana fedha. Ukiona mtumishi wa Mungu ana fedha usimcheke. Ukiona mtumishi wa Mungu ana kitu usimuone hivi hivi, maana sio yeye tu. Hata Petro na Yohana walikuwa hawana fedha ya kumpa nani? Yule kiwete aliyekaa kwenye lango mzuri. Kumbuka ya kuwa Kristo na wanafunzi wake walikosa hela kununua chakula. Wanafunzi wakaingia kwenye shamba wakapata kupunja mashuke na kuyana. Haina maana Kristo alikuwa ana uwezo. Kristo ni yote katika yote. Kristo ni muumbaji wa dunia na vyote vijazavyo. Fedha na dhahabu ni mali yake. Lakini kumbuka, Yesu hakutaka kuweka msingi kwenye fedha, maana alijua ya kuwa fedha ni Bwana kama Bwana alivyo Bwana wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bila shaka mtu wa Mungu, Kristo akajenga msingi katika neno, sio katika fedha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu tuende moja kwa moja tuone katika wanafunzi hao walipoomba baada ya kukamatwa kwa sababu ya ile miujiza na kufundisha kwa jina la Yesu. Walikuwa hawana fedha, lakini pata picha ya kuwa hawakuwa na fedha, lakini wakamkazia macho wakasema, fedha na dhahabu sisi hatuna, lakini tulicho nacho ndio tunakupa. Na wakamwambia katika jina la nani? Katika jina la Yesu, inuka juu tembee. Akaruka juu na akaingia pale kaluni, akaanza kurukaruka, watu wakatambua. Na jambo hilo lilitikiza Yerusalemu. Ingevipi kama angempa hela? Kuna wakati mwingine wewe unataka fedha lakini Mungu anataka kuponye. Kuna wakati mwingine wewe unataka mtaji lakini Mungu anataka uponywe kwanza. Umeona yule mtu aliyekaa kwenye lango mzuri hakujua kuwa haja yake ilikuwa ni uponyaji, sio fedha. Yawezekana wewe unataka nyumba mzuri lakini Mungu anataka kuponye tatizo lako. Yawezekana Mungu anatafuta mtu mmoja apate kumponya badala ya yale anayeomba. Yawezekana unayoomba wewe yote Mungu hataki upate kwa wakati huu, bali inatakiwa afya yako. Umeona yule mtu aliyokuwepo katika lango mzuri hakujua mahitaji yake, japo watu wengi wasiojua mahitaji yao. Je, hebu jiulize mimi. Jiulize mwenyewe mimi. Najua mahitaji yangu? Nani akujibie? Ni wewe mwenyewe. Je, unajua mahitaji yako kwa Mungu? Pata picha ya kuwa wapo watu ambayo kwenye Biblia walijua mahitaji yao. Alikuwepo mmoja aliyekuwa ni kipofu. Yesu alipotoka Bethania akapita Bethfage, moja kwa moja akapita Yeriko. Alipopita Yeriko pale, kumbuka ya kuwa akiwa njiani kabla hajaenda kwa Zakayo, akapita katika mtaa wa Yeriko. Alipopita katika mtaa wa Yeriko, basi palikuwepo na kipofu mmoja aliyekuwa ni omba omba. Alikuwa anaitwa Batimayo, mwana wa Timayo. Lakini kumbuka ya kuwa akasikia vikelele, maana alikuwa aone, akasema kuna nini?
wakamwambia Yesu Mnazareti anapita wewe sumnyamaza kimya. Watu wanajaribu kumzuia zuia akapiga kelele akisema Yesu mwana wa Daudi nionee huruma, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Yesu akasema leto. Alipopelekwa Yesu akamuuliza unataka nikufanyie nini? Yes, alikuwa ombaomba. Mbona hakuwa kama yule wa lango mzuri ambaye alisema alitaka fedha? Yeye akutaka fedha, akasema nipate kuona tena. Bila shaka kinachotakiwa tupate kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tupate kuwa katika mapenzi ya Mungu, yale yote unayaomba. Ukirudi katika mapenzi ya Mungu yote yatakuwepo. Hebu pata picha kwa kilichokuwa kinamzuia yule Batimayo mwana wa Timayo kufanya kazi zake, kuwajibika, kutafuta fedha ilikuwa ni macho. So alitambua yule wa lango mzuri alitakiwa tambue kuwa alihitaji miguu yake ili aende atafute fedha, sio kuzusubiri watu wampe. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wawili wale, Petro na Yohana, wanamkazia macho, wanamfufua, wanamkazia macho na kumwambia katika jina la Yesu ainuke juu. Na alipopata uponyaji, bila shaka walipokamatwa kina Petro wakajadiliwa kwenye baraza, lakini moja kati ya wana baraza akawakingia kifua. Walipotoka wakaenda wakarudi wakakuta wale wanafunzi wenzao wale Yesu wamekusanyika mahali pamoja, bila shaka wakawapasa taarifa mambo yaliyotokea, wakampasia Bwana sauti zao. Hebu tuone sasa hapo wanapompasia Bwana sauti zao ya kuwa awape mamlaka ya kunena habari za Bwana kwa mamlaka ama kwa nguvu. Ni lini ambao tumeomba Bwana atupe mamlaka ya kunena neno lake kwa ujasiri? Yawezekana ya kuwa yapo mashetani yanayefanya usinene neno la Mungu kwa siri, yaani kwa ujasiri unene sirini. Kuna wakati ukitaka kwenda kuongea habari za Yesu mdomo unafunga. Mtu mmoja jana aliletwa hapa ya kuwa mdomo wake ulifunga baada ya kufunga. Watu wa Mungu, yapo mashetani yanayefunga watu. Ndio maana wewe ukiwa peke yako unaongea neno la Mungu vizuri, ukiwa katikati ya watu hebu tuambie, unaanza kutetemeka. Mimi tunahitaji Bwana atupe roho ya ujasiri tupate kunena neno lake. Maana kinachohitajika ni sasa hivi, watu wa Mungu, ni nini kinachohitajika? Neno la Mungu linenwe, kwa sababu Mungu anainua kizazi kingine tena itakayepeleka injili yake. Hebu tusome maombi hayo kwanza, ili ni kuonyesha ya kuwa waliomba, lakini walitumia neno la Mungu. Waliomba lakini walitumia neno la Mungu, ili ujue kabisa ya kuwa maombi na neno la Mungu, maneno ya Mungu yanakuwepo pacha. Mtu na mdogo wake ama mtu na pacha lake wanatembea pamoja, kwa sababu uwezi ukaomba pasipo kutumia maneno ya Mungu. Hebu tuone hao wanafunzi wa Yesu ambao ndio kategori yetu sisi. Sema mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Hebu tuone kategori yetu ya wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kuondoka, waliombaje? Ehe. Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa 23 mpaka wa 32. Bila shaka. Hata walipofunguliwa Petro na Yohana mwana wa Zebedayo, bila shaka moja kwa moja wanakwenda kwa wale wanafunzi wenzao kwenda kuwapa taarifa mambo waliyepitia. Lakini pata picha kwa hawakuogopa, walikuwa majasiri, lakini shida ilikuwa nini? Kutonena habari za Yesu. Ehe, endelea. Wakaenda kwa watu wao wakawapasha habari za mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu ndiye uliyefanya. Umeona sasa kipengele hiki, wanaanza kuomba sasa. Walipoambiwa taarifa zile wakapasa sauti zao sasa wakiomba. Lakini unaona sasa, jambo la kwanza ni lazima awe ni Baba Mungu. Unaposema Mola unasema nafsi ya Mungu Baba. Unaposema Baba wa mbinguni unasema nafsi ya Mungu Baba. Unaposema Baba yetu aliye mbinguni unasema nafsi ya Mungu Baba.
Unaposema Bwana katika maandishi iwe ni Bwana yenye herufi zote nini kubwa, hiyo itakuwa ni nafsi ya Mungu Baba. Wanaanza Bwana Mola. Umeona anasema Mola, alafu wanaanza nini? Moja kwa moja wanaanza kulitukuza jina lake. Maana nilikwambia kuwa jambo la kwanza ni kulitukuza jina la Bwana, jambo la pili ni ufalme wake uje, jambo la tatu ni mapenzi yake atimie duniani kama anavyotimia mbinguni, jambo la nne ni atupe riziki yetu, jambo la tano ni atusamee maovu yetu kama tunavyowasamea tutendee mabaya, jambo la sita atuokoe na yule adui mwovu. Wewe je, huo unamtumainia Bwana akuokoe na yule adui mwovu? Umeona sasa? Haya mambo sita lazima yazingatiwe. Lakini watu wa Mungu usipoyajua haya, kuna wakati itakulazimu uombe pasipokaa katika hiyo. Yaani lakini bila shaka utakuwa umetoka katika mstari. Kumbuka ya kwa kila kitu lazima iwe na utaratibu wake uzingatiwe. Bwana Yesu asifiwe. So wanapoanza, hebu sikiliza, wanapoanza sasa kuomba hao wanafunzi ambao ndio fungu letu sisi, ehe, wakisema Mola, Mola, wewe ndiwe Mungu ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Bila shaka hiyo ni kutukuza jina lake. Wanasema yeye ndiye Mola, yeye ndiye Mungu aliyefanya vitu vyote. Wanataja vitu alivyofanya katika nyanja tatu za dunia, ambayo ni angani, katika nchi na makusanyiko ya maji. Bila shaka wameanza vizuri mno, ehe. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Umeona sasa? Alinena kwa kinywa cha baba yao Daudi, maana Wayahudi wote walikuwa namuona Daudi kama baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanataja na Roho nini? Wanamtaja Roho Mtakatifu kwenye maombi. Nafsi ya Mungu Baba, nafsi ya Mungu Baba. Nafsi ya Mungu Mwana, nafsi ya Mungu Mwana. Nafsi ya Roho Mtakatifu ya ta, nafsi ya Utatu Mtakatifu ambao ni nafsi ya tatu ya ambao ni Roho Mtakatifu, lazima atajwe yeye kama yeye. Lakini umeona wanataja ya kuwa Mungu alinena kupitia baba yao Daudi, lakini kupitia Roho Mtakatifu. Hebu alinena nini, alafu tuone je hayo maneno wanayetaja hayo, tutafute kwenye Biblia tuone kama tutayapata. Tukiyapata basi ujiulize wewe, katika kila eneo unayetaja kwenye maombi yako, huo unataja andiko inayoendana nayo? Niona nasema mchungaji wanafanya hivyo. Kila kipengele naweka andiko inayoendana nayo. Umeona sasa? Hapo ndipo unapokamatika. Hapo ndipo sasa unarudi kwenye sasa ujue Biblia ili upate kuomba nayo. Asikudanganye mtu. Vinginevyo ile mistari uliyokuwa umeshikilia ama umeshika miaka yote utakuwa unayarudia rudia, hatimaye wewe mwenyewe unachoka. Lakini kumbuka Biblia ni msitu mpana na mkubwa uliobeba aina yote ya miti. Ndio maana mtu wa Mungu kinachotakiwa ni nini? Uwe na neno la Mungu la kutosha, ili kila eneo kwenye maisha yako upate neno la kupata kusimama nayo. Nisikie mtu mmoja akisema amen. Hebu endelea. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wamechapakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato. Pamoja endelea. Hebu mtu mmoja mbona pale ambayo mbona mataifa yanafanya ghasia? Hilo ndio neno ambayo Mungu alinena kupitia kinywa cha nani? Kinywa cha Daudi. Lakini ni mambo ambayo Daudi aliona, mambo ambayo yalikuja kutokea zaidi ya miaka 1000 baadaye. Kumbuka ya kuwa wafalme waliofanya ghasia walikuwa ni Pilato na Herode, lakini kumbuka Daudi aliishi miaka 1000 kabla. Hebu tuende kwenye kitabu cha mbona wafalme wanafanya ghasia pamoja, na ni sura gani na mstari gani wanaagizwa kuhusu? Sasa hivi ndakuwa natamka tukio, alafu moja kwa moja mnaenda kwenye andiko hilo, maana tumepitia Biblia yote. Ngapi ngapi? Zaburi ya pili mstari wa ngapi mpaka wa ngapi?
Tupigie kwanza Bwana makofi makubwa. Sasa hivi tutakuwa kazi tunasifia. Kwanza nataja mistari kwa sababu watu wa Mungu tunataka tutoe watu hapa ambayo watakwenda kusimamisha neno la Mungu la kweli katika mataifa yote. Neno lazima isimame kwa jina la Yesu. Soma kwa jina la Yesu. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila watafakari ubatili? Je, haiko sawa na yale waliyosema wanafunzi? Bila shaka mimi nadhani nirudi kwenye sehemu ninayotakiwa. Nimedaka nikuonyeshe hapo. Bila shaka hapo maandiko mengi hapo ambao wametaja wale wanafunzi. Nasema hivi mtu wa Mungu. Unapoomba msamaha unahitaji kujua neno naye simama nayo, lakini sio kila siku neno moja hakusamehe maovu yako yote, hakuponye magonjwa yako yote. Sio hiyo kila siku. Bila shaka Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho imejaa watu walioomba toba. Agano la kale, agano jipya, lakini kuna njia nyingi sana ya kuomba toba. So watu wa Mungu, hebu tuende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Anze moja kwa moja tunataka tuombe na kitabu cha Mwanzo. Lakini unapoongelea Mwanzo moja kwa moja lazima uwaze kwenda kwenye sura ya kwanza. Sura ya kwanza nitapitia kwa ufupi, maana lengo ni tupate kujua tuombeje. Na sura hiyo neno la Mungu linaweza likafiti sehemu yoyote katika kumtukuza Bwana, katika kuomba msamaha, katika maombi ya kwenda kulala na maombi yote. Bila shaka sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo inafiti katika maombi aina yoyote. Kwa sababu gani? Unapoongelea vitu vyote duniani, unapoongelea dunia na vyote vijazani, ukitaka kuijua lazima uende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Na kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza utapata maelekezo ya kutosha juu ya uumbaji. Watu wa Mungu, mimi nimepitia vitabu vingi. Kitabu kinachoeleza kwa mapana na kwa ufasaha uumbaji wa kila kitu duniani ni Biblia. Biblia inaelezea vizuri sana mwanzo jinsi ilipokuwa na mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ya vitabu ambayo vinaelezea mwanzo jinsi ilivyo, lakini kwa njia ya mkato. Mtu anakuambia kwa mwanadamu alikuwa ni nyani, akatoka kwenye kuwa nyani akaenda kwenye kuwa homo habilis, hatimaye akawa homo erectus, hatimaye akawa homo sapiens. Lakini sasa huyu aliyekuwa homo habili alianzia kwa nyani. Nyani alianzia wapi? Umeona sasa? Inatakiwa kwanza warudi watuambie nyani ilianzia wapi? Ama nyani ilianzia kwa paka? Ukifika na mimi kwenye paka na kuuliza paka alianzia wapi? Paka alianzia sijui kwa alianzia kwa panya, na kuambia panya alianzia wapi? Hatimaye tafikia nini? Utafikia kwa Bwana sijui, umeona? Lakini Biblia inaeleza mwanzo jinsi ilivyokuwa. Biblia inaelezea ya kuwa kabla Mungu hajaumba maji yalikuwepo, na maji yalikuwa yamejaza nafasi unayeona. Maji yalijaza nafasi unayeona. Lakini ilikuwaje mpaka maji yakakusanyika mahala pamoja? Ina maana kwenye maziwa, kwenye mito, kwenye bahari, alafu pakawepo na nchi kavu. Bila shaka ukisoma sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo inatoa mwongozo mzuri tangu mwanzo ilivyokuwa. Hebu tuanze moja kwa moja kwenye sura ya kwanza mstari wa kwanza. Na mimi nasema hivi. Hili ni mara tatu Mungu anatupitisha tena kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Inasema hivi. Kama Mungu ana mpango nasi kwenye Mwanzo sura ya kwanza, kwa nini mwaka huu anatupitisha mara tatu?
Ipo mahali Mungu anataka kutupeleka. Ipo mahali Mungu anataka kwenda kutusimamisha. Ndio maana mtu wa Mungu sasa tunaanza sasa kuomba sasa na mahali ambao tumepitia mara mbili. Mimi naamini ya kuwa Bwana analo kusudi katika jambo hili. Na kusudi la Mungu limetimia. Hebu twende. Naomba uwe makini. Tunapitia tena kitabu cha Mwanzo sura kwa zamani. Siwezi kuomba nayo pasipo wewe kuielewa, si ndio? Ama niombe tu. Hebu tupitie tena. Amina. Tupitie tena hiyo sura ya kwanza maana. Hiyo ndio mwanzo wa kila kitu. Na mtu wa Mungu, Biblia imebeba mwanzo jinsi ilivyokuwa. Na Biblia imebeba mwisho jinsi itakavyokuwa. Wewe unaweza kaniuliza mchungaji? Hawa waliandika mambo yaliyopita walikupa wakati wa uumbaji? Roho Mtakatifu aliwaonyesha mambo yaliyokuwepo miaka mingi kabla wao kuwepo. Lakini je, mbona wameshaandika mambo yatakayokuwepo wakati ujao? Roho Mtakatifu alishawaonyesha mambo yatakayokuja baadaye. Ni Biblia imebeba mwanzo ilipokuwa na jinsi ilivyoendelea kuwepo mpaka sasa hivi na jinsi itakavyokuwepo mwisho wa dunia. Nasema ya kwa watu wa Mungu, tembea kwa vitabu vyote. Mimi nimepima. Nimepima habari za uumbaji. Mengine yananing'inia. Mengine hujakwambia kuwa kabla ya huyu nyani kuumbwa nini ilikuwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kwenye Mwanzo sura ya kwanza kwa utaratibu tupate kuona kuna mtu mwingine ambao yawezekana ndio mara yake ya kwanza kuweza kupitia kwenye kitabu cha Mwanzo kwa ufasaha. Of course unaweza kusoma sura miaka hata 20 lakini ndipo sasa unakuja kukuta kwa kuna neno moja ambao umekuwa ukisoma lakini ufanye nini? Hebu nione nani anayesema kwa mchungaji. Samaki waliumbwa kwa jinsi yake. Chatu waliumbwa kwa jinsi yake nione. Tumepitia Biblia sana kwa taarifa yako. Sasa ndio Mungu anasema ya kuwa sio miti tu alifanya kwa jinsi yake. Hata mwanadamu alifanywa kwa jinsi yake. Ndio maana huwezi kuta mwanadamu huku ni punda anatembea. Huku mwanadamu, huku samaki. Mwanadamu alifanywa kwa jinsi yake. Wanyama wakubwa alifanywa kwa jinsi yake. Wanyama wa porini walifanywa kwa jinsi yake. Na hata wale ndege wa angani walifanywa kwa jinsi yao. Hata wale manyangumi na samaki walifanywa kwa jinsi. Huwezi kuta kuwa samaki eti yeye ni sato alafu na huku yeye ni perege. Hakuna kitu kama hicho. Kama sato? Sato. Hebu tuende kumwona. Kwa Mungu kila siku mambo ni mapya. Ndio maana uwezi ukachoka ukiwa na Mungu. Kila siku Mungu anakufunulia kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Maana Mungu ni Mungu hatua kwa hatua. Haya anayetufunulia sasa hivi inaashiria ya kuwa tumefika sehemu fulani ama ngazi fulani ambayo mtu anayeanza hawezi akafunulia hayo maana yawezekana yakamchanganya. Mungu afunui moja kwa moja, anakufunulia hatua kwa hatua. Ndio maana mtoto anazaliwa hatimaye anaanza kuwa kidogo kidogo, hatimaye anakuja kuwa lijitu la mtu likiongea ardhi na tikisika. Hebu twende kwenye sura ya kwanza, kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Hey! Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hiyo moja kwa moja inaanza kitu kinachoitwa utangulizi, the introduction part of it. Every chapter contains the introduction, the body, and the conclusion. Imebeba utangulizi, mwili wake, alafu na hitimisho. So, mstari huo wa kwanza, umebeba utangulizi ama ufupisho ya mambo yote ya uumbaji. Maana
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na inchi. Unapoongea habari za mbingu na inchi, unaongea habari za dunia. So, hiyo ni ufupisho ya uumbaji kuanzia siku ya kwanza iliumbwa nini, siku ya pili iliumbwa nini, siku ya tatu iliumbwa nini, siku ya nne iliumbwa nini, siku ya tano iliumbwa nini, siku ya sita iliumbwa nini. Hebu twende kwa jina la Yesu. Nayo inchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Tulia hapo. Umeona sasa? Anakuambia ni nafsi ya Mungu Baba ilifanya uumbaji wa dunia. Alafu anapiga hatua, anakueleza hali jinsi ilivyokuwa wakati Mungu alitaka kuumba. Aliumba mbingu na nchi. Alafu nao nchi ilikuwa katika hali gani? Ilikuwa ni ukiwa na na giza ilikuwa wapi? Chini ya maji, na roho ya Bwana ilikuwa juu ya maji. Hiyo tayari kipengele hicho kinakuonyesha jinsi ambayo dunia ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ilikuwaje? Naomba unipate kwa makini. Nataka mtu mmoja anielewe. Unaweza kaielewa hii alafu ikawa ni moja kwa moja maisha yako yote imekaa kwako pasipo kutoka. Unaona hii ardhi? Maji yalikuwa yamejaa mpaka kule juu. Yakafunika mpaka nini? Mpaka yale milima yote. Maji yalikuwa yamejaa. So juu kule roho ya Bwana alikuwa ametulia juu ya maji. Akifanya kazi gani? Akimkaba yule giza aliyetulia kwenye kilindi cha uso wa maji, ili asitoke tena akafanye akaende kufanya usawishi tena. Maana tayari dunia inapoanza kuumbwa, Lucifer na malaika zake walishatupwa kutoka juu na mbinguni, na tayari kumbuka dunia ilikuwa imejaa maji. Ndio maana pakuweza kutulia, alitulia chini ya maji. Ndio maana mpaka leo hii utawala wa shetani makao yake makuu ni chini ya nini? Chini ya maji. Kuzimu ni chini ya nini? Chini ya maji. So ina maana akawa chini ya maji, lakini sasa kinachofanyika ni nini? Mungu anaanza uumbaji. Yaani dunia yote maji yamejaa mpaka juu kule, lakini chini ya maji giza imetulia kule. Giza ni utawala wa shetani. Nuru ni utawala wa nini? Wa Mungu. So watu wa Mungu, kinachofanyika giza, ndio maana usiku ni utawala wa giza. Ndio maana wabaya wengi, mabaya mengi yanatendeka usiku, kwa sababu pana nini? Pana giza. Ndio maana utawala wa giza ni utawala wa shetani, na utawala wa nuru ni utawala wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona sasa jinsi ambao dunia ilivyo. Ina maana nchi kavu hii hamna. Maji yamejaa mpaka kule juu. Lakini sasa juu kule roho wa Bwana ametulia juu ya maji, akitaka akisema atoke mtu hapa aone sasa. Umeona sasa? Lakini sasa chini ya maji ndipo giza imetulia. Nini? Kilichotupwa kutoka kule mbinguni, ambao ni Lucifer na malaika zake, wako kule chini. Sasa Mungu anaanza kuumba hali ya dunia ikiwa hivyo. Hebu tuende tuone siku ya kwanza Mungu anaumba nini. Mungu akasema. Mungu akasemaje? Iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Maana sasa uumbaji inakuwepo inakuwa wapi? Unaposoma hapo mwanzo, Mungu aliumba mbingu na nchi, naye nchi ilikuwa ikiwa na utupu, na giza ikatulia kwenye kilindi cha maji, roho ya Bwana akatulia juu ya maji. Hapo bado ni maelezo tu ya jinsi Mungu alifanya uumbaji, na pia jinsi dunia ilivyokuwa, muonekano wake na mtazamo wake jinsi ilivyokuwa. Lakini uumbaji unaanza
Kisha Mungu akasema, umeona Mungu aliumba kwa kusema. Sema Mungu aliumba. Mungu aliumba kwa kusema. Kwa kusema. Umeona sasa, kumbe aliumba kwa kusema. Na kumbe pasipo neno la Mungu hapakufanyika chochote. Tunapokwenda kwenye Agano Jipya, alafu tunaangalia maana ya neno la Mungu. Inaandikwa kwenye kitabu cha Yohana sura kwanza kuwa hapo mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Mungu, nao neno alikuwa ni Mungu. Katika neno vyote vilifanyika. Ina maana neno aliyosema Mungu ilifanya vitu vyote. Neno la Mungu ni nani? Neno la Mungu ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, naye ni nafsi ya Mungu Mwana. So bila shaka siku ya kwanza, sema siku ya kwanza, siku ya kwanza Mungu akaumba nuru. Mungu akaumba nuru. Akaitenganisha nuru na giza. Akaitenganisha nuru na giza. Akafanya nuru kuwa mchana. Akafanya nuru kuwa mchana. Na giza kuwa usiku. Na giza kuwa usiku. Ikawa jioni. Ikawa jioni. Siku ya kwanza. Siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nini? Ya kwanza. Lakini sasa pata picha. Eti siku ya kwanza Mungu kaumba nuru. Hello. Pakawepo nuru. Lakini sasa nuru haikukamilika, kwa sababu nuru inakuja siku ya kwanza, inakuja kukamilishwa katika uumbaji wa siku ya nne. Usiku ya pili inakuja kukamilishwa katika uumbaji wa siku ya tatu. Siku ya tatu inakuja kukamilishwa katika uumbaji wa siku ya sita. Bila shaka siku ya pili tutaona Mungu aliumba anga ambayo akaliita mbingu. Lakini kumbuka ya kuwa mbingu, lakini baada ya kutenganisha maji na maji, alipotenganisha maji na maji, ina maana pakawa na nafasi kati ya maji na maji. Nilikwambia maji alijaa mpaka juu kule, lakini akasema paonekane anga katikati ya maji, yatenganishe maji na maji. Kisha maji yaliyopo juu yakaenda juu akatengeneza mawingu, na nafasi hii ya katikati Mungu analiita mbingu. Eti kawa jioni, kawa asubuhi, siku ya pili tayari chini kuna maji, lakini kuna na anga. Lakini siku ya tano Mungu analijaza maji kwa kuumba samaki na viumbe vyote vinyo hai viendao ndani ya maji, lakini pia ndege zinazoruka katika anga, anajaza na anga. Uumbaji wa siku ya pili inakamilika siku ya tano, lakini uumbaji wa siku ya tatu inakamilika siku ya sita. Siku ya tatu Mungu aliumba inchi, akasema maji yakusanyike mahala pamoja, paonekane pakavu. Pakavu ambao ni inchi, wanyama wa porini, wanyama wa kufugwa, na kila kiendacho juu ya inchi, na wanadamu, hao ni kwa ajili ya kujaza inchi. Hebu tuende sasa kwenye siku ya pili, nilikuwa ninakupa mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa Mungu, umeona nuru, umeona giza. Lakini kwa nini nuru iumbwe, giza isiumbwe? Maana nuru kinyume chake ni nini? Kwa nini nuru iumbwe, giza isiumbwe? Kilicho chema kinafanywa na Bwana. Kilicho kiovu kinakuwepo tangu asili. Mtu mbaya ni mbaya tangu asili. Esau alikuwa mbaya tangu wapi? Tangu tumboni hajazaliwa tayari mbaya. Bwana alimkataa tangu mtoto. Kama ni mkorofi utamuona tu atakizaliwa. Ana siku tatu lakini anajua kununa. Akinyimwa ziwa unasema umezaliwa juzi juzi hapa, wewe bado umeshajua kununa. Nini? Tangu tumboni, maana inatakiwa mtoto kama huyo akombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bila shaka giza ilikuwa ni mabaya, nuru ilikuwa ni mema. Lakini Mungu akutaka kitu kinachoitwa kuchangamana. Ndio maana Mungu akuruhusu giza na nuru zichangamane. Ndio maana akazitenganisha, akazitenganishana. Nuru na giza ziwezi kufanya nini? Mara nyingi wewe unasemaga hivyo, lakini unajua kama tangu mwanzo Mungu alitenganisha nuru na giza? Maana hakutaka changamane, ndio maana
akaweka iwepo kiambaze, na maana nuru iwe ni mchana, giza iwe ni usiku. Hakuna jinsi mchana na usiku zinaweza kufanya nini? Mbona wewe unashangamana na dhambi? Wewe si nuru? Mbona huku kidogo uongo? Mbona huku kidogo kutokusamehe? Mbona huku kidogo wivu? Mungu hataki mambo yanayochangamana. Hebu twende kwa jina la Yesu. Mungu akasema, aliwe anga katikati ya maji, ikatenge maji na maji. Maona, nilikwambia maji yalikuwa yamejaa mpaka kule juu. Lakini sasa, kumbuka hakuna nchi kavu hata moja. Dunia yote ilijazwa na maji. Ndio Mungu anasema sasa, paonekane anga katikati ya maji, ina maana maji yamejaa. Paonekane anga yatenganishe maji na maji. Ya paonekane anga patenganishe maji na maji. Na anga analiita nini? Anga hilo analiita mbingu. Kumbe mbingu ni nafasi kuanzia juu ya inchi hapa mpaka kule mawinguni. Lakini watu wa Mungu, utajuaje kama ni hivyo usiposoma Biblia? Lazima usome Biblia ndipo utakapojua ya kuwa hii nafasi hii ni mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kuna tofauti kati ya mbingu na mbinguni. Mbinguni ni makao ya kudumu ya Mungu wetu. Lakini mbingu ni hii anga iliyoko hapa inayotenganisha inchi na maji pamoja na mawingu kule. Mawingu yale ni maji. Hebu twende. Mungu akaifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Akafanya hivyo, Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili. Umeona sasa? Inaeleweka vizuri sana. Akasema paonekane anga patenganishe maji na maji. Maji yaliyoko juu akayatenganisha, na maana yakaenda juu kabisa. Alafu tofauti hii hatua ambayo imebaki sasa chini duniani kote, maji yamejaa, lakini kuanzia hapa juu pana nafasi mpaka maji ya kule kwenye mawingu, analiita hapa mbingu. Na hebu ona kwa Mungu akuwa na haraka, eti siku ya pili ameumba tu nini? Ameumba tu hiyo mbingu, halafu inakuwa jioni, inakuwa asubuhi siku ya ngapi? Siku ya pili. Na hebu twende kwenye siku ya tatu. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja. Ili pakavu paonekane. Umeona sasa? Inchi inaumbwaje? How was the dry land created? By ordering water to be collected in one place so that the dry land can be seen. Nasema kuwa Mungu akamrisha maji yakusanyike mahali pamoja ili paonekane pakavu. Lakini kumbuka ya kuwa mtu wa Mungu, cha ajabu ni kuambia kitu kimoja. Bahari imeunganika na imezunguka dunia yote. Ukitoka hapo ukianza hapa bahari ya Hindi, ukizunguka na meli, bila shaka unazunguka na kuja natokea hapa. Bahari zimeunganika. Pacific imeunganika na Indian Ocean zimeunganika hivyo hivyo. Hayo bahari zote tano yamefanya nini? Yameunganika. Lakini pata picha kwa Mungu anaamrisha maji yakusanyike ili maji yatengeneze bahari kule, lakini paonekane pakavu. Pakavu ndio hapa tunapoishi. Pakavu ndio mabara yale. Mabara yako ngapi? Mabara yako saba, ni hesabu ya kwanza. Afrika sawa. Asia sawa. Amerika ipi? Kuna South na North America, Australia, Europe sawa. Arctic na Antarctica. So zinakuwa saba. Arctic na Antarctica zinakuwa mabara saba. Inakuwa inchi kavu ngapi? Saba. Hebu twende. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu inchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni... Umeona? Tayari yale makusanyiko ya maji anaita bahari. Lakini hapa inchi kavu anaita inchi. Umeona sasa? Ndio maana nasema hivi, dunia inayo nyanja tatu. Inayo anga,
inayo inchikavu, inayo na nini? Na makusanyiko ana bahari. So bila shaka unavoongelea taifa la Tanzania, unaongelea inchikavu, unaongelea angani, unaongelea na makusanyiko ya nini? Ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Mungu akasema, inchi inaitwaye majani, mti utao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake. Umeona sasa? Kuna kitu hapo ambayo uwe makini sana. Alipoona ameshaumba inchi kavu, na muda bado anaiamrisha inchi kavu itoe nini? Itoe nini? Majani. Majani lakini kwa jinsi yake. Ina maana kama ni mti wa mwembe iwe ni mwembe, kama ni mchungwa iwe ni mchungwa, kama ni mpera iwe ni mpera. Hapa sasa hivi ndio naona watu wakifanya hii masuala ya kukata stream mwembe na kuchomeka kwenye shina la mpera. Lakini watu wa Mungu, Mungu alitaka kama ni limao iwe ni limao. Sio eti limao huku kichuma hapa ni chungwa, ukichuma hapa ni limao, ukichuma hapa ni ndimu. Hiyo hapana. Kama ni limao, ni limao. Kama ni chungwa, ni chungwa. Kama ni maembe, ni maembe. Umeona sasa? Akalifanya kwa jinsi yake. Kumbe kila kitu ilikuwa kwa jinsi yake. Hata mwanadamu kwa jinsi yake. Hata ndege wa angani kwa jinsi yake. Hata samaki wa baharini kwa jinsi yake. Hata wanyama porini kwa jinsi yake. Hata wanyama wakubwa kwa jinsi yake. Hata kila kiendacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Kumbe Mungu ni Mungu ambayo kila kitu anataka ibakie kuwa kwenye asili yake. Wewe je, asili yako ni utakatifu? Hatukuumbwaga na dhambi? Dhambi ilikuwa ni usawishi wa nyota mwana wa asubuhi. Lakini Yesu amemshinda, ameturejeshea funguo tena. Ndio maana mimi na wewe lazima tudumu kwenye asili yetu. Asili yetu ni utakatifu. Asili yetu ni ushirikiano mzuri na Mungu. Asili yetu ni kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Asili yetu ni upendo. Lazima tupende maadui zetu. Lazima tupende majirani zetu. Lazima tupende watu wote. Hakuna jinsi tutakavyohubiri injili pasipo kutanguliza upendo. Upendo unazidi hata nini? Mauti. Mtu wa Mungu, na kwa hivyo upendo una nguvu kuliko mauti. Kwa nini? Mauti inatenganisha, lakini upendo unafanya nini? Unaunganisha. Mungu anataka kitu kinachojenga. Mungu sio kutoa. Kitu kinachotoa ni shetani. Kitu cha kutoa toa ni shetani. Shetani vya kwake ni bla bla vya kutoa toa. Lakini Mungu ni kuongeza. Ndio maana watu wa Mungu, upendo ni muhimu kwenye kila jambo. Hata kwenye ndoa, umejua ni upendo. Ndoa pasipo upendo haiwezekani. Mara nyingi watu wanaulizwaga madhabahuni, unampenda Nitampenda hadi kifo tu itatufanya nini? So upendo inaunganisha, ni muhimu kuliko kifo. Na ndio maana eneo la upendo inatambulika. Hebu pata picha kwa watu wanavyooana. Jambo la kwanza duniani ambao utapewa certificate kabla ya kufanya mtihani ni ndoa. Yaani wewe ndio unataka mnaingia kwenye, mnataka kuja kwenye mtihani, unakabidhiwa cheti chako, bwana yeye chukua cheti chako. Ukafanyia mchezo huko tu. Ndio maana watu wa Mungu, ndoa sio mchezo, lakini ni upendo. Upendo kipimo chake unapewa kabisa matokeo. Yaani unapewa kabisa mshahara. Uchezee. Watu wa Mungu, kwa nini ndoa ni kitu hatari? Hebu tupicha kuwa nyinyi ndio mnataka kwenda kwenye mtihani, umeshapewa certificate. Kila kitu lazima certificate ifate baadaye. Lakini ndoa, yaani bado hujaingia kwenye ndoa unapewa certificate. Unaanza sasa kufanya madudu yao kwenye ndoa, lakini certificate unayo kwa padri wewe. Wewe, ndio maana watu wa Mungu, lazima ndoa, upendo ujae katika ndoa. Ninasema hivi. Mungu ni pendo. Wewe je, sema mimi ni pendo. Kweli? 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 Nisikukabe, hebu tuendelee kwenye uumbaji. Ikawa hivyo.
Inchi ikatoa majani, inchi utoao mbegu kwa jinsi yake. Kwa jinsi yake, sema kwa jinsi yake. Kwa jinsi yake. Hebu nikuulize. Miiba naye ilikuwa ni ilikuwepo katika uumbaji. Miiba ilikuwepo katika uumbaji? Kwa nini? Miiba haikuwepo katika uumbaji hiyo siku ya tatu ambayo Mungu ameumba inchi na anayamrisha inchi na itoe mimea ama majani toae matunda ya mbegu kwa jinsi yake na miche kwa jinsi yake. Kwa sababu gani? Mti wa miiba inatoa matunda, lakini miiba ipo huku unaweza katafuna, huku naye inakuchoma. Nini? Sio kwa jinsi yake. Na miiba iliumbwa lini? Miiba ilikuwa ni matokeo ya laana ambayo ardhi ikalaaniwa kwa ajili ya Adamu, naye akaambiwa itakutolea nini? Miiba na micho, michongoma inayo matunda, inayo na miiba. Sasa kinachofanyika, miiba ilikuwa ni ishara ya laana. Ndio maana Yesu wakati anakwenda kusulubishwa, bila shaka walitengeneza kile nini, taji la miiba, wakampisha Yesu ya kuwa ilikuwa ni ishara ya laana. Yesu alibeba laana zetu pale msalabani. Na ndio maana ukitaka kushinda laana, lazima utumie damu iliyotoka kichwani mwa Yesu alipowekewa taji la miiba. Maana Mungu akaulani ardhi, nao ukamtolea Adamu michongoma na miiba. Bila shaka unapoomba habari za kuondoa laana, lazima utaje kitu kinachoitwa miiba iliyokunjwa ikawa ni taji, ikawekwa kwenye kichwa cha Yesu. Kumbuka taji la miiba mtu alikupaisha. Damu inatoka kwa sababu miiba zinakuchoma. Ndio maana palitokea damu kichwani mwake baada ya kuwekewa miiba. Na hiyo damu ndio damu inayebeba laana zote. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Laana zote. Laana zote. Zilizotesa. Zilizotesa. Ukoo wangu. Ukoo wangu. Na familia yangu. Na familia yangu. Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Nimetambua neno lako. Nimetambua neno lako. Kumbe wakati wa uumbaji. Kumbe wakati wa uumbaji. Miiba na michongoma haikuumbwa. Miiba na michongoma haikuumbwa. Miiba na michongoma. Miiba na michongoma. Ilikuwa ni matokeo. Ilikuwa ni matokeo. Ya ardhi kulaaniwa kwa ajili ya Adamu, kwa ajili ya Adamu ikamtolea michongoma na miiba. Ndio maana Baba wa rehema, maana Baba wa rehema walitengeneza taji la miiba, walitengeneza taji la miiba, wakamvisha Bwana Yesu, wakamvisha Bwana Yesu, na damu ikatoka kichwani mwake, damu ikatoka kichwani mwake, ili katika damu hiyo, ili katika damu hiyo tupate kuondolewa laana zote, tupate kuondolewa laana zote. Ninaondoa laana za ukoo wa baba. Ninaondoa laana za ukoo wa baba. Ukoo wa mama. Ukoo wa mama. Nyumba yangu. Nyumba yangu. Kazi ya mikono yangu. Kazi ya mikono yangu. Hatua zangu. Hatua zangu. Watoto wangu. Watoto wangu. Tumbo langu la uzazi. Tumbo langu la uzazi. Biashara yangu. Biashara yangu. Kazi yangu. Kazi yangu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Iliyotoka kichwani. Iliyotoka kichwani. Ninayafuta. Ninayafuta. Laana zote. Laana zote. Na matokeo yake. Na matokeo yake. Maana laana. Maana laana. Unyausha hadi shinani. Ipo laana. Ipo laana. Inayozunguka. Inayozunguka. Kwa sababu ya maneno. Kwa sababu ya maneno. Yaliyotamkwa. Yaliyotamkwa. Kwa ajili ya inchi yetu. Kwa ajili ya inchi yetu. Na serikali yetu. Na serikali yetu. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Iliyotoka kichwani mwake. Iliyotoka kichwani mwake. Tunayafuta. Tunayafuta. Laana za inchi. Laana za inchi. Laana za viongozi. Laana za viongozi. Laana za wananchi. Laana za mikoa. Laana za mikoa. Laana za wilaya. Laana za wilaya. Laana za mipaka ya taifa letu. Laana za mipaka ya taifa letu. Laana za makanisa. Laana za makanisa. Laana za watumishi wa Mungu. Laana za watumishi wa Mungu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bila shaka unaweza kujenga katika hiyo
miba iliyotengenezwa taji kutoka kwenye miba na akavishwa Bwana Yesu na miba hiyo ilipochoma kichwa chake bila shaka damu ilitoka. So bila shaka unaweza kutumia hiyo hiyo andiko na bila shaka ukatakaza viongozi wetu, ukatakaza inchi yetu, ukatakaza ardhi, maana ardhi inapomwagwa damu isiyokuwa na hatia bila shaka hiyo damu inaendelea kunena na inchi inanajisika. Yawezekana mkoa fulani imejaa nini? Imejaa njaa kwa sababu damu nyingi zinamwagwa kwa sababu ya mambo ya kishirikina na kichawi. Lakini tukinyunyiza damu ya Yesu iliyotoka kichwani mwake na tukayafunika yote, damu inayenena mabaya kinyume na mkoa, bila shaka mvua itanyesha katika mikoa, bila shaka kilimo itafanywa na watu watavuna vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mikoa ambayo hakuna mafanikio siku zote. Nini? Fuatilia. Hebu twende. Mbona umestuka? Mkoa wako nini? Mkoa wako nini? Yawezekani kama mkoa wako, lakini namshukuru Mungu kwa sababu wewe umechaguliwa katika mkoa ule ili usimame mahali palipobomoka ili Bwana apate kulitimiliza. Hebu twende. Na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Bila shaka watu wa Mungu, siku tatu za kwanza inaendana na siku tatu zilizofuata. Siku ya kwanza uumbaji wake ulikamilika siku ya nne, kama nilivyotangulia kusema. Maana ile nuru ilikamilishwa kwa kuumbwa nini? Kwa kuumbwa mianga katika anga. Kuumbwa mianga katika anga. Sema Mungu aliumba mianga. Mungu aliumba mianga katika anga. Iwe ni ishara. Iwe ni ishara ya majira. Ya majira ya siku. Ya siku ya mwaka. Ya mwaka. Ona sasa, kumbe kinachofanya majira yajulikane ni saa ngapi ama ni mchana ama usiku ni nini? Ni mianga ambayo Mungu aliiumba katika anga, na hiyo mianga bila shaka inatenganisha mchana na usiku. Maana kumbuke ya kuwa pasipo jua huwezi kujua ni saa ngapi. Kumbe jua inapozunguka bila shaka tunapata nini? Tunapata saa. Bila shaka mtu wa Mungu, Mungu akafanya mianga mikuu miwili. Alipofanya mianga mikuu miwili, akafanya na nyota. Lakini kumbuka, hii ilikuwa ni ukamilifu wa uumbaji wa siku ya kwanza. Maana ile nuru haikuweza kuangaza vizuri. Ile nuru haikuweza kuleta nini? Kuleta majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema hivi watu wa Mungu, vitu vinategemeana. Uumbaji wa siku ya kwanza inategemeana na uumbaji wa siku ya nne. Uumbaji wa siku ya pili inakamilika katika uumbaji wa siku ya tano. Uumbaji wa siku ya tatu inakamilika katika uumbaji wa siku ya sita. Hebu tuende sasa kwa jina la Yesu tuone ukamilifu wa uumbaji wa siku ya kwanza kwa jina la Yesu. Mungu akasema. Na iwe mianga katika anga la mbingu. Sema Mungu akasema. Mungu akasema. Katika uumbaji sehemu ambayo imeandikwa Mungu akasema, basi hapo alichokisema hicho ndicho kilichoumbwa. Ndio maana umeona ile ya kwanza Mungu akasema na iwe nuru. Ya pili Mungu akasema paonekane anga katikati ya maji, yatenganishe maji yaliyopo juu naye anga hilo akaliita nini? Mbingu. Kisha Mungu akasema maji yakusanyike. Mungu tena anaendelea kusema. Na ndio maana hata sasa hivi Mungu anasema kupitia kinywa chako. Sema Mungu. Mungu anasema. Anasema kupitia kinywa changu. Kupitia kinywa changu. Watu wa Mungu, wema kinywa chako. Be very much careful with what you speak. Bila shaka watu wametumia vinywa vyao vibaya na mabaya yakapata watu. Nasema mtu wa Mungu ya kuwa, tunza kinywa chako. Mtu anayeweza kutunza ulimi wake ni mtu ambaye anaweza kuishinda dhambi kwa uwepesi na kwa urahisi kabisa. Maana
Ukiweza kutunza kinywa chako, dhambi nyingi asili yake ipo kwenye kinywa na ulimi. Ndio maana nasema ili watu wa Mungu, kama Mungu alisema vikaumbika, nawe sema vipate kuumbika. Nami nasema ipate kuumbika. Sema ukoo wako iumbike. Sema familia yako iumbike. Sema wilaya yako iumbike. Sema kijiji chako kiumbike. Sema nchi yako iumbike. Sema dunia yote iumbike. Lazima tuseme. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ehe, hebu tuendelee. Na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Umeona? Mianga kati ya mbingu ilitenga mchana na usiku. Ndio maana kumbuka ya kuwa jua ndio inayefanya pawepo mchana na pawepo nini? Usiku. Ndio itenge mchana na usiku. Lakini hiyo ni ukamilifu wa nini? Wa uumbaji wa siku ya kwanza ambayo Mungu aliumba nuru. Nuru haikukamilika mpaka ilipofanywa mianga kati ya anga ama mbingu. Ndipo uumbaji wa nuru ilikamilika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nayo iwe ndiyo dalili ya majina na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi na kutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeona sasa ya kuwa eti majira na nyakati. Ebu nani anaweza kuniambia umuhimu wa mwezi? Mwezi, macho naona umuhimu wa jua ya kuwa jua inafanya tujue majira ni saa ngapi, lakini mwezi umuhimu wake ni nini? Watu wa Mungu, kwa nini inaitwa mwezi wa kwanza? Kwa nini unaitwa mwezi wa pili? Kwa sababu watu wa Mungu, mwezi ndio inayetoa nafasi ya kujulikana miezi. Na hatimaye kujulikana mwaka. So watu wa Mungu, ni muhimu sana hii mianga mikubwa miwili na inafanya kazi kweli, kweli. Ndio maana umeona ya kuwa mwezi inatoka na siku 28 mpaka 30. Ndio maana Mungu alisemaje, nachukizwa na sadaka zenu mnazotoa na muandamo wa mwezi mnayefanya nini? Mnaosherekea. Hakusema Mungu? Alisema katika kitabu cha Isaya, lakini alikuwa anasema na wana wa Israeli, maana agano la kale linahusu taifa moja, agano jipya inahusu mataifa yote. Twende kwa jina la Yesu. Mungu akasema. Ona tena, Mungu anasema. Akisema ina maana inaumbika. Ndio maana neno la Mungu bado linaweza kuumba kutoka kwenye kinywa chako. Ndio maana uwe makini sana. Neno la Mungu liumbe kwa kutoka kwenye kinywa chako, lakini ijenge kwa neno la Mungu. Neno la Mungu kutoka kwenye kinywa chako siumbe kwenye kuangamiza watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu twende. Maji na yajae kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukae kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeona Mungu anasema ya kuwa maji na yajawe. Tayari uumbaji wa siku ya pili, tuliona ya kuwa siku ya pili, Mungu akasema na paonekane anga kati ya maji, yatenganishe maji na maji. Maji yaliyopo juu yakatenganishwa, kaenda juu, ndio yale mawingu nayoona. Lakini pakawepo na nafasi hapa. Na Mungu akaleta ilo anga, mbingu. Ina maana sasa siku ya tano bila shaka Mungu anajaza maji kwa viumbe vinavyoishi katika maji.
na Mungu anajaza anga na viumbe vinavyoruka katika anga. Ina maana siku ya kwanza ikatimilika katika siku ya nne, siku ya pili sasa inatimilika katika siku ya tano, na siku ya tatu itatimilika katika siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umeona sasa, tunaona ya kuwa kumbe ndege wakafanywa kwa jinsi yake, viumbe viliopo ndani ya bahari manyangumi kwa jinsi yake. Kama ni nyangumi, basi ni nyangumi, sio tie ni mara ni papa, mara ni nyangumi, mara sijui ni sato. Hakuna kitu kama hicho. Kama ni sato, sato. Kama ni nyangumi, nyangumi. Kama ni papa, papa. Nini ikatengenezwa kwa jinsi yake? Kama ni mwewe, awe ni mwewe, sio mara nusu mwewe, mara nusu bundi, hapana. Kama ni bundi, awe ni bundi. Kama ni nini, kama umeona kila ndege kwa jinsi yake. Lakini sasa, kabla ya vitu vyote, Mungu anavibarikia. Kumbe vitu vinavyozaana lazima vibarikiwe. Mungu akavibarikia, akasema vizaane na kuongezeka na kujaza maji na kujaza anga. Kumbe ili biashara yako iongezeke inahitaji baraka, ili nyumba yako iongezeke inahitaji baraka, ili kazi ya Mungu iongezeke inahitaji baraka, ili kila kitu iongezeke lazima baraka ya Mungu iwepo. Pokea baraka ya Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Pokea baraka kwa ajili ya kuongezeka kwa kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Amen. Kumbe akavibarikia kwanza, ndipo akaviambia viongezeke na kujaza. Kumbe ili uongezeke seke maarifa, kujaza kwa injili ya kweli, lazima Bwana akubariki kwanza ujue injili, anakubariki kwanza ujue neno lake, anakubariki kwanza ukamate neno lake, ndipo sasa uongezeke kwa maarifa. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Hebu tuende, nimeamua nipite kwenye Mwanzo hii sura ya kwanza, maana nikiomba kuna mtu mwingine ambao hakuwepo tulipokuwa tunapitia Mwanzo. Ndio maana ni vizuri ujue kilichoungwa siku ya kwanza, pili, ili tunapoanza kuomba sasa bila shaka ujue tunaomba na nini kilichoungwa katika siku gani. Maana kuna mtu mwingine ukimuuliza ni nini kilichoungwa siku ya pili, atakwambia iliumbwa anga. Hebu twende tumalize. Mungu akasema. Akasemaje Mungu? Nchi inaizae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Umeona sasa? Kwa hivyo Mungu anaamrisha sasa, anaikamilisha uumbaji wa siku ya tatu. Ameshakamilisha uumbaji wa siku ya kwanza ambayo nuru, ameikamilisha wa kuumba mianga kati anga, ambayo mianga miwili, ambayo moja ikawa ni jua, moja ni mwezi, ikawa ni nani ya majira na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya pili tumeona Mungu ameikamilisha kujaza bahari ama makusanyiko ya maji na kujaza anga. Sasa siku ya tatu ambayo ni iliumbwa nchi, Mungu anaanza kujaza nchi kwa kufanya nini? Kwa kufanya kuwa inchi naifanye nini? Naizae. Inchi naifanye nini? Naizae. Inchi ilitoa nini? Ilitoa miche na mimea. Lakini sasa inchi naizae. Inchi ilitoa. Inchi naizae. Vitu vinavozaa, inchi naizae. Vitu vinavoota, inchi na itoe. Sema inchi na itoe. Inchi na itoe. Inchi naizae. Inchi na izae. Nani ananipata? Bwana Yesu asifiwe. Inchi sasa izae. Wanyama kufugwa, lakini kwa jinsi yake. Kila kiendacho juu ya inchi kwa jinsi yake. Wanyama wa porini kwa jinsi yake. Hata mwanadamu kwa jinsi, mwanadamu kubwa kwa jinsi ingine. Nisikilize. Hebu tuende ili upate mwanadamu aliumbwaje. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na
na kila kitu kitambacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Umeona sasa? Hiyo saa hiyo inawakilisha nini? Vinapotambaa juu ya nchi, wadudu, nyoka, hao ni vinapotambaa juu ya nchi, wale wakinachura. Lakini kumbuke ya kuwa wale ambayo ni wanyama wa kufugwa ni wale wanyama wanaeishi pamoja na wanadamu. Lakini wapo wanyama wa porini kama simba, kama tembo, kama chui, wale wanaekaa katika pori. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini hao wameumbwa kwa jinsi yao. Amina. Hebu twende. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mwanadamu akufanywa kwa jinsi yake, bali mwanadamu sasa anafanywa kwa jinsi ya Mungu. Anafanywa kwa mfano wa Mungu. Na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili atawale pamoja nasi. Twende. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anakamilisha uumbaji kwa kumfanya mwanadamu. Lakini vitu vingine tofauti kati ya mwanadamu na viumbe vingine vilifanywa kwa jinsi yake. Lakini mwanadamu hakufanywa kwa jinsi yake. Kufanywa kwa jinsi yako ni shetani ndiye anayekufanya uwe jinsi yako, kwa sababu hutaki kumtegemea Mungu, unataka kujitegemea mwenyewe. Lakini kumbuka, mwanadamu anafanywa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Ndio maana baada ya hapo anapewa sasa mamlaka ya kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiendacho juu ya nchi chenye uhai. Lakini Mungu, hebu ona jinsi Mungu alivyokuwa mwema. Hakutaka mwanadamu pamoja na wanyama ama viumbe vinavyoenda juu ya nchi viteseke. Anavipa nini? Miche itowao, majani itowao mbegu kwa jinsi yake, na miche kwa jinsi yake, iwe ndiyo chakula cha mwanadamu. Kumbe kiasili, bila shaka, chakula cha mwanadamu ilikuwaga matunda. Matunda, je, unakulaga matunda? Matunda wewe, matunda ni muhimu kwenye maisha mwanadamu, maana mwanzo ilikuwa ni matunda tu. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka mtu wa Mungu, Mungu akusaidie. Hata matunda yakiwa mengi kwenye diet yako sio mbaya. Chama unaweza kaamua, mtu wa Mungu, ukachukua matunda ukafanya nini? Mchungaji, hiyo itakuwa sijala. Bwana Adam alikuwa anachuma matunda na kula, alafu anahesabu imekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni upendo, bado akaonyesha upendo ya kuwa mwanadamu akutakiwa kuhangaika na kutafuta chakula. Mwanadamu alitakiwa ale kama nini? Kama desturi. Na kumbuke ya kuwa swala la mwanadamu kuhangaika na kutafuta chakula ilikuja baada ya mwanadamu kumuasi Mungu, mwanadamu kutenda dhambi. Ndio maana mtu anayerudi katika mapenzi ya Mungu kwa kumpokea Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu anakuwa ana shida ya kitu kinachoitwa kula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuke ya kuwa watu wote Mungu anawapa chakula. Hata yule chizi asiyeweza kufanya kazi ama hata kujitambua, Mungu anamlisha. Hata yule ndege wa angani
Mungu anaulisha. Sasa mtu wa Mungu, tumeona uumbaji wa siku ya kwanza imeendana na uumbaji wa siku ya nne, siku ya pili, siku ya tano, siku ya tatu, siku ya sita. Sasa kinachofanyika ni sisi sasa kesho tuanze kuomba moja kwa moja sasa na hiyo sura ya kwanza. Naamini ya kuwa utakwenda kutafakari hiyo uumbaji wa sura ya kwanza sasa. Na muda umeenda, bila shaka staki sasa tena nimeshakujaza hayo alafu tuende. Lakini mimi namshukuru Mungu, kesho tutaanza moja kwa moja kwenye kuomba. Urudie tena alafu tafakari hiyo sura ya kwanza. Cha kwanza, siku ya kwanza, sema siku ya kwanza. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Mungu aliumba nuru. Siku ya pili, siku ya pili Mungu aliumba anga. Mungu aliumba anga. Siku ya tatu, siku ya tatu Mungu aliumba nchi kavu. Mungu aliumba nchi kavu. Siku ya nne, siku ya nne Mungu aliumba jua. Mungu aliumba jua. Mwezi na nyota. Mwezi na nyota. Siku ya tano, siku ya tano Mungu aliumba ndege wa angani. Mungu aliumba ndege wa angani. Na samaki wa baharini. Na samaki wa baharini. Siku ya sita, siku ya sita Mungu aliumba wanyama wakubwa. Mungu aliumba wanyama wakubwa. Wanyama wa porini. Wanyama wa porini. Na kila kitu kiendacho juu ya nchi. Kila kitu kiendacho juu ya nchi. Chenye uhai. Chenye uhai. Kisha Mungu akamuumba mwanadamu. Kisha Mungu akamuumba mwanadamu. Kwa mfano wake. Kwa mfano wake. Na kwa sura yake. Kwa sura yake. Maana sasa hiyo ni uumbaji. Uumbaji ulikuwa katika, ilikuwa ni siku sita. Tutaona kwenye sura ya pili, siku ya saba Mungu alipopumzika. Kama kuna mtu mwenye swali kwenye uumbaji wa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya sita, bila shaka kesho tunaanza moja kwa moja kuomba na sura ya kwanza, uumbaji na vitu hivyo. Tutaona ya kuwa je, maombi yote yanafiti kwenye sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo. Maombi ya kumtukuza Bwana, maombi ya toba, maombi ya msamaha, maombi ya rehema, maombi yote yanafiti pale katika sura ya kwanza. Maana sura ya kwanza imebeba dunia na vitu vyote vilivyoumbwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Ehe. Mimi mchungaji nauliza kuhusu, umesema miiba haikuumbwa, bali miiba ni laana, laana ya Adamu baada ya kutenda dhambi. Na hiyo laana ndio Yesu alitengenezewa taji la miiba, akagongelewa ili aweze kuchukua laana zetu. Sasa ukaanza kuomba, ukasema nina ukaanza kuomba juu ya laana, ukasema laana ya makanisa, laana ya wachungaji. Wapo mimi laana ni nini? Laana ni matokeo ya dhambi. Baada ya Kaini kumuua Abeli, ardhi ililaaniwa ili isitolee mazao, lakini yeye pia alilaaniwa ili awe mtoro juu ya inchi. So kinachofanyika ni nini? Hiyo ilikuwa ni adhabu ama matokeo ya dhambi aliyefanya Kaini ya kumuua Abeli. Ardhi ililaaniwa kwa ajili ya Adamu na nani? Kwa ajili ya Adamu na Hawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutenda dhambi kwa kufanya nini? Kutenda jambo ambayo Mungu aliwakataza walipokula tunda la mti wa mema na mabaya. So bila shaka, kumbuka Adamu alikuwa anachukua matunda na chuma na yala, lakini sasa ilibidi sasa matunda hayo Adamu aanze kuyalima kwanza. Asipolima hamna ya kutosha, paka alime ndio afanye nini, ndio apate kuchuma. Lakini haikuwaga hivyo, ilikuwaga tu wewe kuwa kule unaenda kule porini na unaanza kula matunda, unakula machungwa unaondoka zako, unakula maepo unaondoka zako. Sasa hivi mpaka ulime maepo, kulima yenyewe lazima jasho litoke. Lakini haikuwaga hivyo. So hiyo kinachofanyika, hata dhambi inayotendwa katika makanisa ipo laana. Kuna laana ya watu kutookoka, watu kutompa Yesu maisha yao katika makanisa. Kuna laana watu kutopona. Kuna laana ya hata mabaya yanayopata makanisa na watu. Ndio maana tunahitaji kuomba kwa ajili ya laana ya makanisa, laana ya wachungaji, watumishi wa Mungu, laana ya viongozi,
laana hata viongozi wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine mtu anaongea kwa sababu umetenda, ana haki umetenda mabaya, anasema utaona ama anakulani. Anapokulani kweli mabaya, shetani anatenda mabaya katika hayo. Nani mwingine mwenye swali? Ehe. Nisa yangu liko hapa kwenye chakula ambacho ilikuwa ni mti utao mbegu na miti ya matunda. Akasema itakuwa ni chakula chenu na chakula cha wanyama wote aliowaumba. Sasa kuna hawa wanyama wa mituni ambao ni wanyama ambao wanakula nyama. Je, ni hapo walikuwa nakula walikuwa mwanzo wanyama walikuwa hawali nyama. Aliyefundisha wanyama kula nyama alikuwa ni mwanadamu. Katika sura 9 baada ya gharika. Hawakutakiwa tena, Mungu akasema ataweka utisho kati ya mwanadamu na wanyama. Na Mungu anaongezea kwenye chakula alichompa mwanadamu. Nini? Atakula nyama lakini asile nyama na nini? Na damu. Sura 9. Lakini kabla hapo Mungu mwanadamu alikuwa anakula nini? Alikuwa anakula matunda. Lakini alipotenda maovu, basi ardhi ilivyolaaniwa ilitoa michongoma na nini? Na miba na majani ya nini? Mboga za majani ya kondeni. Yaani ile ilikuwa ni laana. Baada ya kutenda mabaya ardhi ilivyolaaniwa, bila shaka kwenye diet yake ikaongezewa majani ya nini? Mboga za majani ya kondeni. Lakini sasa nyama mwanadamu aliamrishwa kwenye baada ya gharika sura 9. Lakini hapo sasa walipoanza kuliwa wanyama, ndipo wanyama nao wakaanza kufanya nini? Wakaanza na wao. Maana kwa nini wanyama? Mwanadamu anaposubiri kukombolewa na wanyama wanasubiri. Maana kumbuka ya kuwa mabaya yanayopata mwanadamu yanapata na wanyama. Hebu nikuulize, kwa nini wakati wa gharika wanyama waliangamia? Wanyama walicheza gani? Lakini kwa sababu wanyama waliumbwa, Mungu akasema kuwa maana Adamu alikuwa ni mpweke, Mungu akafanya wa kufanana naye na msaidizi wake. Mungu akaumba wanyama akampelekea akawapa majina. Wanyama na kila kienacho juu ya nchi walifanywa kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana kinachomkamata mwanadamu kinakamata na wanyama. Walipopewa wanadamu kibali cha kula nyama pasipo damu, bila shaka na wanyama nao walipata kibali cha kwanza kula nyama. Simba akaamua sasa yeye hataki kitu kinachoitwa majani. Akasema hataki majani na wanyama wengine hao. Lakini bila shaka mwanzo ilikuwa ni miche pamoja na mimea itoao mbegu kwa jinsi yake. Nani mwingine mwenye swali? Basi mimi namshukuru Mungu kwa ajili yako. Ninatukuza jina lako Baba mweza wa yote. Maana Bwana tunaendelea na maombi. Lakini leo Baba umepitia nasi kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Tukaona Baba uumbaji kwa jumla. Baba mweza wa yote. Maana tumerudi katika mwanzo Baba wa rehema kila kitu. Baba watu hawa wote nawarudisha katika mwanzo. Mwanzo ilikuwa ni wakati wa ukamilifu. Maana uliwafanya sio kwa jinsi yao. Wanyama ulifanya kwa jinsi yao. Ndege kwa jinsi yao. Samaki kwa jinsi yao. Baba wa rehema wanyama wakufugwa kwa jinsi yao. Wanyama porini kwa jinsi yao. Kila kiendacho juu ya nchi kwa jinsi yao. Lakini ulipofika kwenye uumbaji wa mwanadamu, ukamfanya Baba wa rehema kwa mfano wako na kwa sura yako. Naye mwanadamu alikuwa mkamilifu na ukamshirikisha utawala. Ndio maana ukasema kuwa nao watatawala samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiendacho juu ya nchi chenye uhai. Baba watu hao watakasike. Baba wa rehema katika utakazo mwanadamu aliyekuwa nao siku ya uumbaji. Baba maana tumerudi kwenye mwanzo wa kila kitu. Baba magonjwa yote yasiwe sehemu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Laana zote zikiwe sehemu ya maisha yake. Maagano yote yasiwe sehemu ya maisha yake. Maana tunapoongelea uumbaji, Baba mweza wa yote, kila kitu kilikuwa kimekamilika. Yatokotona kama nama. Eliatokotona kama
indororo kotonakama, inda bakama, yato kotonekemo, ira bashandu na makapa, rata mashandu na makapa, uwaumbe tena upya Baba. Maana katika neno walifanyika, neno lako kwenye kinywa changu, ifanye afya zao, ifanye atua zao, ifanye vibali vyao, ifanye atima ya maisha yao, iwaumbe tena upya Baba. Nami nayeyusha kila uvimbe iliyopo kwenye mwili wa mtu, nami naondoa Baba matokeo ya kazi ya shetani na wakala wake. Nikitukuza jina lako maana Bwana ni mwanzo mpya katika maisha ya watu wako, na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Pigia Bwana makofi makubwa. Nimerudi kwenye asili ya mwanzo. Nimerudi kwenye asili ya mwanzo. Asili ya utimilifu. Asili ya utimilifu. Asili ya mapenzi ya Mungu. Asili ya mapenzi ya Mungu. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Magonjwa yote. Magonjwa yote. Yaliyotesa maisha yangu. Yaliyotesa maisha yangu. Hayatanitesa tena. Hayatanitesa tena. Maana nimerudi kwenye uumbaji. Maana nimerudi kwenye uumbaji. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana makofi makubwa. Hapo kesho tutaenda kwenye maombi katika hiyo sura hapa. Lakini lazima ujue siku ya kwanza, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mpaka sita pale uwa mimi. Mwanesa shiri. Basi jina la Bwana libarikiwe sana.